I'm going to call a meeting for the leaders of this region, the Mount Kenya region, to make a decision on how to deal with these characters now. This region, hakuna mtu atakubaliwa kuja katika region hii kuchafua amani. Yeah. Mukitaka kuchafua amani, mchafue kwenu. Sisi katika Mount Kenya, we have never known hiyo ujinga ya kuwawa watu na kuharibu mali. It has never happened in this region. Sasa wewe Dritu Muridhi, wewe Kioni, wewe Wairia, munandaganywa na Raila, munakuja kuchafua amani hapa katika Mlima Kenya. Watu ya Mlima Kenya ni watu ya bidii, ni watu ya biashara, ni wakulima. Hawajui mambo ya kuharibu mali. Watu ya hapa ni watu ya kutafuta mali na kuchunga mali. Kweli ama uongo? Sasa nyinyi munatumiwa na huyu kibaraka wenu kuja kuchafua amani katika area hii. I'm going to call a meeting for leaders. We are going to make a decision as a region so that we agree what will happen. But this region, kama mtu nataka kuharibu pahali ingine, not this one. This one, no, it will not happen. Sasi, we have a challenge as a region.